بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد بن القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. قال الشيخ المصنف رحمه الله: أدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. وعن كعب بن عجرة حديث أن كان لكعب بن عجرة رضي الله عنه قال: حملت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والقمل يتناثر على وجهي، فقال: ما كنت أرى الوجع بلغ بك ما أرى، أتجد شاه؟ قلت: لا. قال: فصم ثلاثة أيام أو أطعم ستة مساكين، لكل مسكين نصف صاع. متفق عليه. حديث أن كان أبو كعب بن عجرة رضي الله عنه قال مسيبا ويبانا من الصحابة متكفو alikuwa ni mtu alishukia katika mji wa Kufa, amekufa katika mji wa Madina mwaka wa 51. Hapa maandika Halifu al-Ansari. Halifu al-Ansari, halifu sijui kusudiwa kuna mtu kuwekea na hadi na mtu, halifu kama kuwekewa udugu na watu, baina huyu na huyu kuwekwa udugu. Wasijui, ninashughulisha mara nyingi, sijui imekusudiwa alikuwa udugu na Ansari. Alipokuwa Mtume sala alipomwambia maswahaba fulani, wewe ndugu na fulani, alifanyisha udugu vile. Na kuna ile halifu Mtume nikile ni kwa maana ya aliyekiana ahadi. Haya, qal, amesema humiltu mughayyiru sigha, manake imegozwa, manake ni fi'lu mudhari, fi'lu madhi majhuli, nimechukuliwa mimi ila rasulillah, imechukuliwa nikapelekwa mpaka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walqumalu yatanatharu ala wajhi, na chawa wanapuputika usoni mwangu. Sahaba wakapatwa na mtihani, chawa kichwani mwake wanamteremka mpaka usoni. Walqumalu jamu ya qamlatu, qamlatu moja, wengi walqumla, qumalu, na chawa. Yatanatharu ala wajhi, chawa wanapuputika usoni mwangu. Faqala, akasema: ma kuntu ura, Mtume sana akasema: ma kuntu ura, sikuwa mimi nadhania ura, kwa maana nadhania, shaipita fili mara nyingi. Ma kuntu ura, sikuwa mimi nadhania, alwaja, ugonjwa au maradhi haya, bala kabika yamekufikilia wewe, ma ara, ile hali ambayo umeiona sasa hivi kwa kwewe, umepatwa namna hivi mpaka chao na kukudika usoni anateremka namna hivyo, ma ara, hii ara hii ya minarubia, ile ya kwanza kwa maana dhann, sawa, naam. Mtume na salam akamwambia: atajidu shah? Naam, akamwambia: atajidu shah? Qultu la. Yani, unaye mbuzi, unapata mbuzi, unaye mbuzi, mbuzi au kondoo ambaye wakufaa kuchinjwa? Kwani mbuzi amemaliza miaka miwili na kuingia mwaka wa tatu, kwani kondoo amemaliza mwaka na akaingia mwaka wa pili? Hata akiingia muda saa natosha, akishaingia katika mwaka wa pili, kama ni kondoo, kama ni mbuzi, ashaingia mwaka wa tatu. Na sasa hivi hatuna matatizo hayo sisi, kila kitu kipimo wanachojua wenyewe, wale wanapokea watu wa kule, kikundi chako unachokwenda nacho unachokuchukua kwenda kufanya amali hija umra, ikitokea tatizo kama hili, wewe ni kutoa pesa tu dola 100, mbuzi anapatikana huko, kiwango kinachotakiwa, umri wake, aibu za kusalimika mnyama kama ile, wanayo hao, ndio atakobeba wewe, shamalizana nao na kwa imekuwa jambo sahali. Basi atajidu shah, je, unaye mbuzi? Qultu la, akasema sina mbuzi. Qala, Mtume sana akasema: tasum thalathata ayyam, akasema fasum thalathata ayyam, huku sherehe inasema vingine, mati inasema vingine, fasum thalathata ayyam, basi funga siku tatu. Au at'im sittata masakin, zote hii ni takhiri tu, au aya
au lisha maskini sita. Likuli miskini, kila maskini nisfu sa'in, mpe nusu ya pishi. Maskini sita, kila maskini umpe nusu pishi. Ina maana pishi jumla ngapi? Ni tatu. Sawa, eh? Kila maskini umpe nusu pishi. Ni baba viwili. Naam. Tayeb. Muttafaqun alayhi, hadithi bi Imam Bukhari na Muslim rahimahumullah. Wa fi riwayat al-Bukhari, laqad kana wala bi Imam Bukhari rahimahullah, marra bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema yeye huyo nani Ka'b ibn Ujrah radhiyallahu anhu, amenipitia mimi mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, marra bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amenipitia mimi mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam bil Hudaybiyah, fahala Hudaybiyah, wa ra'si, na kichwa changu, yatahafatu kumadan au kumadan, inapubutisha chawa, chawa anapubutika kutoka katika kichwa changu, adudu hawa. Faqala mtume sallallahu alayhi wasallam, atudhika hawamuka, wanakuudhi hawa wadudu, hawa walikupata hawa wadudu, hawamu wadudu, dogo dogo wadudu kuudhi hawa. Faqultu na'am, kasema na'am. Qultu na'am, kasema ndio. Qala fahliq ra'saka, nyoa kichwa chako. Alhadith maji tena mpaka mwisho. Wa fi alhadithi faqala, akasema yeye huyu Ka'b ibn Ujrah, nazalat fiya hadhihi alaya, imeteremka kwa ajili yangu mimi aya hii, eh, aya inasema faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'sihi au sio, fa fidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk. Unaona, inaonyesha kwamba takhir fa fidya, tatoa fidya mtu min siyami, afunga siku tatu, sio sadaqa tayyam au sadaqatin, au tatoa sadaka bishi tatu, kila maskini nusu bishi, yani vibaba viwili, bishi moja na vibaba vinne, si ndio? Tayib, au nusu kini, au kuchinja. Nusu kini maana kuchinja, au achinje mbuzi. Kwenye aya imekuja mwisho huku kuchinja, kwenye hadithi imetanguliza mwanzo. Sawa, eh? Ataji dusha. Tayib, alhadith, wa fihi, naam, alaya hiyo, wa kadi ru'ya alhadith bi alfadhin adidatin. Hadithi hiyo imepangwa kwa matamko tofauti, ilikuwa mengi. Wa dhahiru annahu yajibu taqdimu an-nusuk, dhahiri yake inaonyesha kama ni wajibu kutanguliza kwamba kuchinja mwanzo kwa hadithi, eh, ala nawain al-akhirain idha wujida. Wa dhahiru al-aya al-karima sayru riwayat al-hadith, lakini kwa aya hii tukufu tulisoma na baki ya riwaya nyingine, annahu mukhayyarun fi thalathi jamian, mtu amekhiarishwa kwa zote tatu, eh, akitaka atachinja, akitaka atafunga, akitaka atalisha maskini. Tupo? Naam. Walidha, na kwa sababu hiyo qala al-Bukhari, amesema Imam Bukhari rahimahullah katika riwaya katika Sahih Bukhari, fi awwali babi al-kaffarati, katika mwanzo wa mlango wa kafara, anasema khayyara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ka'ban fil fidya, Mtume sallam alimkhiarisha, alimpa khiari huyu Ka'b ibn Ujrah, sio mne Ujrata, alimpa khiari katika mambo haya matatu, katika hii fidia. Wa akhraja Abu Daud rahimahullah min tariq Ash-Sha'bi rahimahullah an ibn Abi Layla rahimahullah an Ka'b ibn Ujrah radiyallahu anhu annahu sallallahu alayhi wasallam qala in shi'ita fansuk nasikatan, ukitaka chinja kuchinja kinyama, wa inshita ukitaka fasum thalathat ayyam, ukitaka funga siku tatu, wa inshita fa at'im, ukitaka lisha. Alhadith naona hiyo ndio ndio kama ni mukhayyar, ana khiyarishu katika mambo matatu haya. Wa dhahiru, na dhahiri anna takhyira ijma'u, kwa sababu hii takhyiri kukhiyarishwa mtu akipatwa na mshani kama huu, ijma'u ya ulama wanasema atafanya awezalo katika matatu, atakalo mwenyewe maana sawa. Wakalu nisfu sa'in, na neno lake pia sana nusu ya pishi, ukhidha akhadha jamaahiru ulama, umechukua jumhuru ulama bidhahiri, kwa dhahiri hadithi, ila ma yurwa an abi hanifa wa thawri, isipokuwa ile iliyopotoka kutoka Imam Abu Hanifa na Imam Thawri rahimahumullah, annahu nisfu sa'in min hinta, nusu ya pishi ikiwa mtu anatoa ngano, hii inaitwa hinta, sawa. So,
wasai min ghairiha, iko anatoa tena chakula kingine sio hii hinta, atatoa pishi nzima. Sisi tunafahamiana? Tayeb. Hadithi imekwisha hapo. Anasema fiqh alhadith. Fiqh hadithi inatufahamisha nini hadithi? تلطف الكبير بي تلطف تلطف الكبير بي اصحابي نيوبولي وليوجي مكبو مناكي كما صحابه زكي وبولي متومه سان وانا افني صحابه زكي والعنايه باحوالي منك يبوتليا نحالي زاو مناكي كنجشغلشا مفهوم وتسمى حالي زما صحابه زكي متومه صلى الله عليه وسلم وتفقده له نكم تفوت كل واحد يقوا في له فلان شبونا انا نيني Naona hii ni wa moja mtumia mtume sana mtampitia huyu jamaa. Sawa? Na ile nyingine iliyokuwa ndana matri kaletwa akachukuliwa kaletwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha raa bi ba'dhi atba'ihi dararan mtume sallallahu alaihi wasallam akiona baadhi ya wafuasi wake sallallahu alaihi wasallam kuna madhara saala anhu muuliza yule mtu wa arshada ila al-makhraj minhu na humuongoza kwa jambo ambalo atatoka kwenye madhara kama hayo sallallahu alaihi wasallam. Ya pili tahrimu haqi rasil muhrimi, inaonesha pia kwamba ni haramu kunyoa nywele kwa mtu aliyehirimia muda bado yuko ndani ibada. Wa ruhsatu lahu fi haqi idha adhahu al-qummalu au ghayruhu min al-awjaa, na pia kapoa ruhusa mtu kunyoa kichwa chake kwa watamudhi chawa au mfano wa chawa katika magonjwa. Naweza kupingia mtu kafanya vidonda kichwani kila kati na kuna vidonda viganga vimefanya huku na nywele zimeshikana shikana, bora nyoyo anyolewe apigwe msasa kichwani mwake pigwe asafishwe kama ni ukurutu usafishwe apakwe dawa atapumua. Ukiona vidonda na nywele huku vidonda vimefanya viganga vinashikana kila kati na nyambua viganga, mtihani na kwa basi akipata na mtihani kama mtu atafanya haya, lakini anjue kuna fidia. Hiyo ndo rehma imepitishwa. Naam. At-takhyiru fi al-fidyati ala tartib al-madhkur. Pia kumekuwa khiari, khiarishwa mtu katika fidia kwa hii tartib iliyopangwa hapa. Kwanza ni kuchinja, kisha ni kufunga, kisha ni kulisha. Naam. Na masema wa takhiru mustafab, na hii takhiru inapatikana faida ndani yake min lafdhati kutokana ile tamko au ile au ile. Ile au ile inajulisha kwamba ni takhiri. Sawa eh? Tumesema kwambia. Atajidusha kana la. Fasum thalathata yami au at'im sitata masakin likulli miskin nisfu sa'in. Sawa eh? Na katika aya ya Mwenyezi Mungu inasema fa fidyatun min siyamin au sadaqatin au nusukin, au hii imeleta faida kwamba ni jambo la takhir, amekhiarishwa mtu. Tayeb. Wa in shita fa basi ama sibu katika ile lafdhi hadith in shita fansuk bin nasikatan wa in shita fa atim wa in shita fasum thalathata ayami akhrajahu Abu Dawud rahimahullah hadithi kato Imam Abu Dawud. Al fidyatu fidya la ta'yanu laha makan, hai lazimi kwa pahala hiyo fidia pahala. Kalo Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa anasema maana yake nini? Hii fidia ilazimu pahala. Habari pahala maalum, maki vipi mkusudia? Kala Abu Hanifa, alitwamu la yataqaidu makan. Eh? Kulisha hai fungamani na pahala. Ama dhabu ama kuchinja, fiqtasu bil harami. Kuchinja lazima alishe haram. Khilaf masalaya. Sawa eh? Mhm. Yasema Imam Abu Hanifa rahimahullah asema alitwamu la yataqaidu makan, amma dhabhu amma kuchinja kulisha. Imam Abu Hanifa asema haijafungamana pale, ina maana mtu anaweza kulisha kokote hata nje ya haram, ndo maana yake eh. Amma dhabhu amma kuchinja fi yaqtasu bil haram, kuchinja lazima mtu achinje na haram. Inna iraqati dami wa sabuku mwaga damu la turafu qurbatun illa fi zamani, haijulikani ile kurba mtu kujirukubisha kufanya jambo la kupata thawabu ila fi zamani, katika zama au makano makano. Wa hadha damu, na hii damu hii la yahtasu bi zamani, haihusiani
haihusiki na nazama fataayya na ikhtisasu bil makan ime maana kuchinja wakati wote mtu atachinja tu akipatana jambo hamna wakati maalum lakini makan pana maalum kwa mimi lazima chinje tena haram بس هو اسمع فتف ولا اختص بزمان فتعين اختصاصه بالمكان يتقوى ملزمه خصوصا كواك كوتينجا لا بحالا لا بحالا بنين حرام سو نجي حرام وقال احمد والشافعي هنا خلاف امام احمد والشافعي رحمهم الله الاطعام والذبح يكونان بالحرام كل شيء نكوتينجا لازم تبقى في داخل حرام اذا كان هو كما تبقى كل شيء كل شيء مسكين ولا كان جي حرام بالي فادي داخل حرام na kuchinja basi bevu. Wakala Malik, Imam Malik, rahimahullah, alfidya la takhtasu bi zamani wala makani. Fidya, husiani na zama wala makani. Popote, pahala, wakati wowote. Maona khilafu, nafikiri tumefahamu, eh? Kama mtu sasa anakuwa na taalika, anadika ndo anakuwa vinakaa kichwani. Kisha kusikiliza hivi, akarudiwa tena basi akumbuki tena. Almuhim, ndana madhehebu yetu, Imam Shafi, kuchinja na kulisha ni lazima yafanyike ndani ya haram. Hilo ndio mtu lijo sisi eh. Tayeb. Bayanu al-qadri alladhi yajibu fi al-itam. Hadithi imetufahamisha pia kiwango, kinabainisha kiwango ambacho ni wajibu katika kulisha. Thalathatu aswa'in bishi tatu. Wa adadu al-masakin na idadi ya maskini al-mut'amina ambao wenye kulishwa sita tu ni sita. سته مساكين مسكين سته لكل مسكين نصف صاع كل مسكين يملك يبيعه نصفيش بباب فيين وروي عن ابي حنيفه رحمه الله مبكوه من امام الامام الاعظم هو امام ابو حنيفه رحمه الله انه نصف صاع من حنطه يكون اتو حنطه انا تو غان حنطه هذا نصفيش وصاع وصاع من غيرها na iko na chakula kingine sio hinda mingine kamhu ipo ngano pia inaitwa kamhu au buru au shaidi zote ni ngano hizo wachini ambapo si mfu nyingine chakula kama ni mpunga mtama au kingani eh atatoa pishi nzima ikiwa hinda atatoa nusu pishi nusu ya pishi ikiwa ni hinda atatoa nusu ya pishi lakini sampuli nyingine jinsi nyingine atatoa pishi moja nzima kwa kila maskini. Kwa hivyo kwa pishi sita kwa maskini sita. Sawa, eh? Mpusha hapa hadithi. Rawi al-hadithi Kabi bin Ajrata bin Umayya al-Balawi Abu Muhammad huyu al-Madani rawa 47 haditha. Amepokea hadithi 47. Warawi anhu banuhu watoto wake mapokea. Warawa anhu banuhu watoto wake mapokea kwake mata sanata 51 mwaka 51 wengiria amekufa umri wake ukutaja radiyallahu anhu wa nabi hurera ta hadithi kutoka nabi hurera radiyallahu anhu mwenyezi Mungu amwilirathi qala amesema lamma fataha Allahu ta'ala ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam zama alipogomboa mwenyezi Mungu kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam mji wa Makka ulikuwa umekaliwa na makureshi na mtume salama akapewa amri na Mwenyezi Mungu ahame ende zake Madina. Na yeye akawatanguliza maswahaba zake kufanya hijra. Na wengine wakaja baada yake. Si ndio? Basi ule mji wa Makka ukawa ni mji umetawaliwa na washirikina. Sasa Mwenyezi Mungu alipokuwa sasa anataka kuigomboa ndio maneno haya. Basi lamma fataha Allahu Ta'ala zama alipogomboa Mwenyezi Mtukufu, mgombolea mtume wake sallallahu alayhi wasallam Makka tamjua Makka. قام رسول الله صلى الله عليه وسلم ان استمام متوم من يزنگ صلى الله عليه وسلم ان استمام متوم من يزنگ صلى الله عليه وسلم فحمد الله اكم حمدي من يزنگ واثنى عليه اكم صيف من يزنگ ثم قال كيشا قسما ان الله حقيقه من يزنگ حبس عن مكه الفيلا اذويا كوهبش من مكه والندوف tembo wale walotoka na ule mfalme Abraha kutoka mji wa Yamani Sanaa kutaka kwenda kuibomoa Kaaba basi Mzimba aliuzuia ile msafara wa maadui hao hawakufikiria bali watu wa Maka maskini wanyonge hawajapata hapo kumuona ndovu tokea ndovu wa tembo wale wote kuna kiamba hicho kimesimama sasa wote wamekimbilia majabalini sababu Mzimba alipowapenda tamaa akawahami yeye hakuingia mtu mwingine yoyote sababu Mzimba hakitakumhamia mtu
wewe hata uwezi kufikiria wewe. Walipo hana namna yote kukabiliana nao wale. Hawana uwezo. Shazidi watu kuja na wanyama ndogo wakubwa. Haya, basi Mwenyezi Mungu akahami. Basi inna Allah habasa al-Makkah al-Fil. Mwenyezi Mungu alizuia na mji wa Maka al-Fil tembo. Wasallata aliha rasula wal mu'minin, akamtinia nguvu juu ya hiyo Maka mtume wake na waumini. Akatia nguvu nini? Kwenda kuigomboa Maka. Anaonesha Mwenyezi Mungu kwamba jambo alilotaka yeye ndio halali tamu halali. Lakini mpaka sasa hivi haiwezekani kwenda kutia vurugu pale ndani mji ule. Ila yale yaliyotajwa ndani ya aya za Qur'ani. Tuendelee kwanza. Wasallata aliha rasula wal mu'minin, akatinia nguvu Mwenyezi Mungu kwa hiyo Maka mtume wake na waumini. Wa inna hakika hiyo Maka lam tahilla li ahadin kana qabli, haikuwa halali kwa yote kabla yangu mimi kuingia kutaka kwenda kufanya mapinduzi. Mfano mapinduzi watu ndio alikusema mfano mapinduzi wale jarima kubwa. Jarima kubwa kwa Mungu. Basi twendeni tu sababu kwa Mungu. Haya, wa innaha lam tahilla li ahadin kana qabli, hakika hiyo Maka haikuwa halali kwa yote kana kabla ilikuwa kabla yangu mimi. Wa inna ma hakika si lingine, uhillat li sa'atan, limehalalishiwa mimi kwangu mimi saa muda ambao wa kuingia ndani ya mji wa Maka min nahari ndani ya mchana. Wa inna na hakika hiyo saa lan tahilla au ya Maka lan tahilla li ahadin badi, haitokuwa halali kwa yote baada yangu mimi, haitokuwa halali lan harfu nafi wa nasbi wa istiqbali, mfahamu sholi taabidi ibada yangu mimi fala yunaffaru saiduha, basi asikimbizwe asipelekwe mbio. Maki atakimbizwa mtu kumwaradhia mnyama kutaka kumtisha au kumfukuza kwa ajili ya kutaka kumwinda. Fala yunaffaru saiduha, basi hakimbizwi hafukuzwi, manake kiwindo cha mnyama wa ndani ya haram. Sawa, eh? Wala yuktana shaukuha, wala kukatwa ile mwiba wake. Mwiba haukatwi, mwiba ukikuta mwiba ukati hapa katika madhehebu yetu mmeshafuta kuja kuona, mafahamu eh? Wala yuktana shauka, wala haukatwi mwiba wake. Wala tahilu, wala si halali saqitatuha illa limushidi, kiokotwa chake kilichoanguka kile. Mtu kokota kitu si halali kukiokota, ila munshidu limushidi, ila anayetaka kukitangazia, ila anayetaka kukitangazia limeokota saa. Sikiliza hadithi vizuri, somo muhimu ni sasa. Kwenda mtu mara baba ukota hivi, ukiokota ukumbuke mlango wa babu lukta, mlango wa kukota kitu. Kuna vitu pale viko anwa vya kukota mtu, kuna kitu unakiarifisha unakitambulisha baada ya kukota, kisha unakimiliki baada kupita ule muda uliopangiwa kutangazia watu. Ukimiliki katokea mwenyewe utampa, kama kipo ule kitu hakipo utampa badala yake, kama ipo utampa thamani yake. Sasa hii ndani haram kwa sharti hii, illa ni munshidi anayetaka kutangazia, sio kwa ajili ya kumiliki. Atakiokota na daima itakuwa ndo kazi yake hiyo. Kwa hivyo hukumu yake chenye kuokotwa si bala bagi hapo, lakini tukuja kukuta mbele huko chenye kuokotwa Haya, illa wala tahillu saqitat, wala si halali kile kilichoanguka ndani ya haram katika mji wa Maka, illa ni mushid, illa kwa yule ambaye anataka kukitangazia. Wa man kutila lahu qatilu, na yule ambaye ameuawa kwake mtu mwenye kuuawa, mtu ana jamaa yake kauliwa ndani ya Maka, fa huwa bi khairi nadharaini, ana khiyari katika mambo mawili. Tutakuja kusoma ndani ya sherehe فقال العباس بن العباس رضي الله عنه قسم محمد صلى الله عليه وسلم الا الاذخره اسمه الاذخره فهم الاذخره النمو الا الاذخره اسمه مياه كنا مياه نوتو له مدوق هو مياه نتو حروف نزوري سيدنا العباس يسمع يا رسول الله الا الاذخره يا رسول الله انا مستمتع بالسن وانا هيك في قوز كفايه اقوم بيه الا الاذخره اسمه هو mmea ulifkhira, unatu harufu nzuri ya Rasulullah Mwenyezi Mungu. Fa inna najaluhu, sisi hii ifkhira tunaiweka fi kuburi na ndani ya makaburi yetu, wabuyuti na ndani ya nyumba zetu. Utakuja kueleza ndani ya sherehe kwa uzuri. Faqala mtume sana masema illa alifkhira, naye akaunga mkono
Sema kwamba isipokuwa ile khira, mtu anaweza kukata. Mmea unaweza kukata. Sawa ni mbichi, sawa ni mkavu. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim rahimahumullah. Naam, hadithi ina sherehe ndefu lakini pia itakwenda insha Allah Taala kwa kuimalizia. Hadithi ndiko Abu Hurairah radhiallahu anhu kana amesema lamma fataha Allahu ala rasulihi sallama, zama alipogomboa Mwenyezi Mungu juu ya mtume wake sallama, ai arada bi fatha Makka, yani Mwenyezi Mungu alipotaka kuigomboa Makka, wa atlaqahu annahu almaruf, kaiwacha hii kusema hii kuiachia kwamba hakusema fatu Makka, hakusema Makka. Lamma fataha Allahu ala rasuli, kawacha kutaja Makka. Sawa, kachilia tu fatu, hakusema fatu Makka, maarufu inajulikana fatu Makka. Naam, basi kama Rasulullah SAW alisimama mtume salam fi nasi kwa watu, ai khatiban akumnya kutubu, kana qiyamuhu thani al-fatih, ilikuwa kusema kwake ilikuwa siku ya pili ya fatih. Fahamidallah, kamhamidi Mwenyezi Mungu, wa asna alayhi, akamsifu, kama qala inna Allah habasa an Makka al-fila, kisha kasema ya hakika Mwenyezi Mungu amezuia na mji wa Makka, amezuia ile tembo asiingie Makka. Taarifa lahum, hali ya kutoa taarifa kujulisha wale, bil minnati allati, kwa zema ambazo Mwenyezi Mungu manna Allah Taala, Mwenyezi Mungu ametenda kwa zema biha, kwa zema hizo alayhim, kuwatendea watu wa Makka. Sauti inakuja huko mfano anasema manna Allah Taala bi alayhim, Mwenyezi Mungu amewatendea zema. Wa hiya qisatun ma'rufa, hichi kisa ni maarufu. Watu wa Makka Mwenyezi Mungu aliwanusuru na yule mfalme Abraham alipotuma watu waende kule kwenda kuibomoa Al-Kaaba. Yote nini? Kwamba alikuwa na mtu ndani ya kanisa katika mji wa Sanaa, akaingia ndani kanisa ni kule akapaka paka choo, haja kubwa kapaka kwenye kanisa ile akachafua chafua. Anasema alotufanyia haya, hatukubali. Huyu lazima ni Muislamu na alijua katika bahthi yao. Anasema basi sisi tutakwenda zetu kuibomoa ile Al-Kaaba. Na wale kwa na nguvu sio zile. Yule mfalme wa Sanaa na nguvu ilikuwa inatoka Habasha kwenye Unasaro. Fahamu basi haya, jeshi likapelekwa lakini Mwenyezi Mungu kaihami Al-Kaaba. Kwa maana na bwana Mtali anasema hii Kaaba, Kaaba yako bwana, nyumba yako mwenyewe. Basi kama hutubu bwana Abdul Mtali kumbi yake mtume sana. Mwenyezi Mungu kaihami. Na wao pia kaihami Mwenyezi Mungu kawahami. Maana ingekuwa hakutaka na wale kuambia si wao ingewapata tu madhara, wangehujumiwa. Kwa Mwenyezi Mungu anusuru na wao. Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo kisa maarufa madhkura tu fi Qur'ani, imetajwa na Qur'ani. Wa sallata 'alayha rasuluhu bil mu'minin. Mwenyezi Mungu atini nguvu mtume wake na waumini, fa fatahuha unwatan. Wakaikomboa mji wa Makka kwa nguvu. Hawakuwa na ujanja makureshi. Wamesalimu amri wenyewe. Wa innaha la tahilla, lam tahilla li ahadin. Haikuwa halali kwa yote kana kabli, yaliokuwa kabla yangu mimi kufanya mambo kama hayo, kwenda kuingilia Makka kuleta mashambulizi. Mtume pekee yake karuhusi sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Tayeb. Wa inama anarudi tena kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika si lengine. Uhillat liya sa'atan min nahari, mahalalishwa mimi muda katika mchana. Hiya sa'atu dukhulihi ya naulu nini, muda saa ya kuingia kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Makka. Uhalali ule umehalalishwa kufanya vile. Makureshi wote wakakimbia kutoka majumbani mwao wakababaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza atakayeingia ndani ya Masjidil Haram kana aminan, atakayeingia nyumbani kwake akijifungia mlango kana aminan, atakayeingia ndani ya nyumba ya Abi Sufyani, Abu Sufyani akafurahi kwa kweli, naona taadhima kubwa hii, atakayeingia ndani ya nyumba ya Abu Sufyani pia atakuwa amin, mwenye kuaminika. Tusema Mwenyezi Mungu alifahamisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na mtume hikma aliyotumia, na alikuwa kasimu ndio karibu hapo, muda mfupi kasilimu, na kaonyeshwa ile misafara ya Waislamu na bendera zao, pitishiwa na Sidna Abbas kaka naye anamwambia, haya msafara gani hawa Mansari, msafara gani hawa, msafara kabila fulani, kila mmoja anapita bendera yake kama maandamano vile, maana kila mmoja akashika bango lake la bendera la la ilaha illallah na kujulisha hili ni kabila fulani. Kishindo kikubwa hicho Makureshi hawajafikiria kama itakuwa mambo kama hayo, walijiona wao ushatoka Waislamu kwa Madina, kuna wao watabaki tu Makka. Imekuja saa tu, muda mfupi tu, Mungu kaigeuza. Naam, endelea kusema
innama hakika si lingine. Naam. Anasema wa inna hakika si lingine. Uhillat li sa'atan min nahar. Imehalalishwa mimi saa ndani mchana. Hiya saatu dukhuli iya. Ni saa kuingia kwake Mtume sallam ndani mjo Maka. Wa inna hakika Maka la tahillu li ahadin ba'di. Hapa kuna sheria sema la tahillu. Huko tunasema lam tunasema la tahilla sio? Katika mati tumesoma. Sema wa innaha lan tahilla. Sawa? Lan tahilla li ahadi. Ifi mudhari imeingia tayo ya hiyo ya hiyo Maka maji muannath sio? Tawa tani. Lan tahilla si halali kwa hiyo Maka li ahadi kwa yote. Ni ahadi yote baada ngumi fala yunafaru ni binadi majhuli hakimbizwa fukuzwi saidiwa kiunda chake ay la yusaiduhu ahadun wala yunhihi an mawdihi manake mtu la manake ni kasema la yusaiduhu hamtikisi takumpiga wote na bali kumpiga hata kutaka kumtikisa kumharakisha ule mnyama eh wala yunhihi min an mawdi wala kaka mnyama kama ukasema muondoe kosa mambo kubwa hakuna anayejua siri yake isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tunakusulini ya khima nyama na mlevi amepewa taadhima na mlevi kwa. Yote kuonesha ni kama dalili ile tukufu hapana amani moja kwa moja na mjule. Mpaka mnyama hakerwi. Umefahamiana eh? Hatari ile ilikuwa kishazoea kimuona paka mara mtie teke. Akiona kile njio mara amtishia akiruka njio ndo sikia raha zake. Ah hatari bilkweli. Ni kose. Lakini Saidu anasema sio vile viindo eh. Paka sio kiindo. Wala yuftala. Paka si kiindo. Lakini njiwa nataka njiwa hatari. Wala yuftala bil khail mujama. Mabniul majhuli pia hiyo. Wala haukatwi shaukuha mwiba wake. Mwiba ule la yukhadhu wa yuqta. Au chukuliwa na kukatwa. Wala tahillu sakitat wala si halali kile kilichoanguka hai luqatatuha wa huwa bi hadha al-lafz fi riwayat illa li munshidin ay mu'arrif laha mwenye kuitambulisha kile kiokotwa kile mtu kokota kitu yule anaweza kutangazia anaweza kiokota katangazia wa talibuha na yule anayetaka ile sabt kilichokotwa kila luqatatu yule anaitwa nashiduha. Yule kuna mtu kapoteza kitu, anaitwa nashid. Mfama, anaitwa nashid. Kapotelewa na kitu, sikitina pata kilo mbao, seme, mepoteza saa yangu. Unadua maalumi, tumesema kule, la radha Allahu alayka. Mwesimu asikurudishie. Kumsikia mtu atangazia vitu kama hivyo msikitini. Sasa ndani ya haram, kiokotwa kile, anayetaka kiokota kishati yake, anataka kutambulisha. Ukitangazie apatikane mwenyewe sio kokota kwa ajili ya utangazie akikosekana ule amiliki hivyo hawezekani au mtu kapoteza kitu akasema mimi nimepoteza na kitu fulani pia haitakiwi kwa mujibu wa maneno yanayosema hapa illa ni mushidi illa kwa ule mwenye kutaka kutangazia kaokota kitu hata kutangazia sio kwa ajili ya kumiliki wa man kutila lahu katilu na yule ambaye ameuawa kwake kuja kumuawa fa huwa bi khairin nadharini imma akhdh alfidya au qatl alqatil imma amepo khiyari imma achukue fidya au wawe yule mwenye kuua aliyomuua mtu wake sawa eh sawa mimi nataka kisasi sitaki fidya au sasa nimemsamehe kisasi tunasubiri fidya katika kusema lazima useme hivi nimesamehe kisasi lakini nataka fidya faqala al-abbas inna al-abbas radiyallahu anhu akasema illa al-idkhira ya rasulullah hivyo vitu unavyokataza kataza isipokuwa huu mmea huu al-idkhira bikasr al-hamza wa sukuni dhali idkh al-mujama dhali ni nukta ina sakna kisha fakhau mujama kisha imekuja khain nukta idkhi maksur idkhir khain askas nabatun ni mmea maarufun nabatun mmea maarufu tayyibu raiha unaharufu nzuri huu mmea huu faina hakika tusisi najaalu huu fi buyutina tunajalia tunaweka ndani ya nyumba zetu makaburi na ndani ya makaburi yetu faqala al-ifkhira akasema fa illa al-ifkhira faqala mtume sallallahu alayhi wasallam illa al-ifkhira sokohu mmea al-ifkhira
mmea mijiti mdogo mdogo hivi. Fihi, nana maneno haya, dalilu, kuna dalili na hadithi hii, ala anna fatha makkata unwatan, kwamba hii Makka imegombolewa kwa nguvu. Lam tahilla wa qawluhu, likawli kwa neno lake lam tahilla, haikuwa halali hapo mwanzo kufanya hivyo. Wa qawluhu na neno lake sallata alaiha, Mwenyezi Mungu atilia nguvu juu ya ile Makka kumtilia mtume wake. Wa qawluhu na neno lake la tahillu, haikuwa halali, wa ala dhalika jamahir, na hiyo ndio kauli ya jumhur. Wa dhahaba Shafii, Imam Shafii anasema ila annaha futihat sulha, kwamba Makka imegombolewa kwa sulhu, sio kwa unwatan, sio kwa kutumia nguvu. Lianna Rasul sallam, kwa Mtume sallama, lam yaqsimha ala alghanimina, hakuwagawia wale walio ghanimu, ghanima ilipatikana haikugawiwa kama kusima Khaibara, kama ilivyogawiwa ndani ya Khaibara kwa ujiba, lakini pamejibiwa kutokana na kauli yake Imam Shafii radhiallahu anhu. Lianna Rasul sallam, kwa Mtume sallam, manna ala ahli Makkata, aliwatendea wema watu wa Makka, manna ala ahli Makka, aliwatendea zema watu wa Makka. Waja'alahum tulaqaa, akawaachia akawafanya wako huru sallallahu alaihi wasallam. Wasanahum, na akawahifadhi anil qatli, na kuuawa, wasabi, na kutekwa, binisai, kwa wanawake, wadhuria, watoto wadogo, waghtinam, na kughanimu al-amwala, mali, ifdhalan minhu ala qarabatihi wa ashiratihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya fadhila zake mtume zinatoka kwake juu ya karaba zake, watu wake karibu, na watu wake jamaa zake. Ila kuna watu maalum waliwavua, alifanya istithnai ila fulani, isipokuwa fulani, yoyote atakimkamata fulani, kichwa chake halali yake. Miongoni mwao alikuwa na huyu Ka'b bin Zuhair aliyetunga kasida ya Bwana Tusuadi. Haya, wafinda na hadithi, dalilu ni dalili ala annahu la yahilla alqitalu, si halali kupigana vita, li ahadin, kwa yote baada hu sallama bi Makkah, baada ya mtume sallam ndio mjomba Makkah, si halali kupigana vita. Qala al-Mawardi rahimahullah, wanachuoni huyu mkubwa katika madhhabu ya Imam Shafi, asa min khasa'is al-harami, katika khasa'is al-haram, annahu la yuharabu ahlu, hapigwi vita watu wa Makkah, wa inna dana haram, wa in baghaw ala ahli al-adli, hata wakifanya nini dhulma juu ya watu waliofanya uadilifu, hawapigi vita. Mtihani mkubwa, hawapigi vita hata wakifanya dhulma. Basi nafikiri ndio wanaitumia basi hivyo hao watawala liogogoko zenu, tutafanya navyotaka sisi. Haya maneno ya Mungu. Waqala taifatun bijawazi, kundi la wengine ulama wasema hapana, wafanya mambo hayo kwa vita. Fil masalatu wa fil masalati khilaf, masala kuna khilaf wa tahrimu alqital fiha huwa dhahir, ama kuharamishwa kupigana vita ndani ya Makka ili kwa dhahiri. Qala al-Qurtubi rahimahullah, dhahir alhadith yaqtadi tafsisu sallallahu alayhi wasallam bil qital li'tidharihi an dhalika, dhahir hadith tulisoma hii, anasema Imam Qurtubi rahimahullah ina hukumia kuhusishwa kwake Mtume sallama kupigana vita pale na itidhari hii adhani, kwa sababu ya udhuru ulipatikana aladhi ambao ubiha lao wamehalalishwa yeye maa ana ahla Makka, pamoja kwamba watu wa Makka kanu walikuwa idhaka wakati huo mustahikina ni mkitalu, mustahiki kupigwa vita, mamtoa Mtume Mwenyezi Mungu salam, wamewatoa Islamu, wamewanyanyasa, wamewapiga, wamewapiga wengine mpaka wamekufa katika wale watesa kuadhibu, wamemua baadhi ya masahaba wamekufa kwa ajili ya kuteswa. Sumaya mama yake Ammar bin Yasir radhiallahu anha teswa mpaka kafa na wengine. Idhaka mustahikina walikuwa wamestahiki kupigwa linkitali kuwa vita, lisaddihim anil masjidil haram, kwa sababu ya kuzuia kwao watu wasiingie ndani ya masjidil harami, wa ikhraji ahlihi minhu, na kuwatoa watu walikuwa ndani haram wakawatoa Mtume sallam na masahaba zake radhiallahu anhum, wa kufruhum, na kufruhum, na kufru zao. Wa qala bi ghayri wahid, amesema kwa hili asiyekuwa mmoja wengi min ahli ilmi katika dunia hii. Qala ibn Daqiq al-Hili rahimahullah, wanachuoni mkubwa katika madhhabia ya Imam Shafi rahimahullah, yataakkadu al-qurba al-qawlu bi tahrim, natilia nguvu kauli kwamba ni haramu
piga vita pale watu na Makka bila vita bila alhaditha kwa hadithi dalla imejulisha ala anna almaduna fi linabi sallam kwa lile lilotolewa idhini ni kwa mtume tu sallallahu alaihi wasallam lam yu'zan fihi lighairi apate tolewa hizi kwa mwingine yote kwa yaidhu qawluhu sallam inatilia nguvu yule ndio mtume sallama fa intarakhasa fa intarukhisa ahadu iko karuhusiwa yote limkitalu piana basi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni mtume zangu fakulu semeni fa intarukhisa ahadu likitali rasulullah sallam hata ikiwa karuhusiwa yote kumpiga vita mtume wa sallam fakulu sema inna allaha adhina li rasulihi wa lam ya'dhan lakum hadithi hizi kifahamu mimi nimepitia hadithi kwa sababu fa intarukhisa ahadu akiruhusiwa yote likitali rasulullah sallam kumpiga vita mtume sallam fakulu semeni inna allaha adhina li rasulihi kwamba mwezi hakika mwezi Mungu ametoa idhini kwa mtume wake wala miadha lakum nyinyi mkupoa idhini mnataka kumpiga vita mtume Mwenyezi Mungu sala lao ungekuwa mtume kwa haya nafikiri ndio kuja kwa maana hiyo fadalla ikajulisha anna hilla alqital anna hilla alqital fiha min khasaisi sala sala kwamba uhalali ukiona vita ndani ya Makka ni katika khasaisi zake tu mtume sallallahu alaihi wasallam na hii tulisoma hiyo ni hadithi yake mtume salama wadalla pia imejulisha ala tahrimi tamfiri saidiha midirisha hadithi haramu kufukuza vile vindo kanda ni haram wabil awla itakuwa ni bora zaidi tahrimu katli ule kumua iko kumfukuza tumehanusha ya kumua au kumpiga wa ala tahrimi katli shaukia pia hadithi midirisha haramu wa kukata mwiba wa ndani ya haram wa yufidu tahrima katli ma la yuthi bil awla inafidisha hii kule kuharamisha قطع ما لا يؤذي بالاولى وكذا كل ما جاء كيؤذي ميبا ومكتاز وسكات بس كده تكون كيؤذي ده ميبا باولى وسكات سواء ومن العجب لكن انا اسمع هو الصنعاني رحمه الله كان كعجب انه ذهب الشافعي والامام الشافعي رحمه الله ايه ما كان الى جواز قطع الشوكي الامام الشافعي كما في كتابه قال الله انه اسمع نجوز قطع ميبا ميبا انت كنت مزاده بقى فاهم جاب تشوم انتو wengine tuna ugonjwa sukari kaa sasa ndo balaa zaidi. Unaweza kuja mwekao mtu naninginia tawi njiani ukamtafua mtu jicho. Hivyo ni mwiba. Hauna sampuli ya kuingia labda utaingia kwa steli ambayo unataka ule ambao mwingia mwiba. Kiingia kwa mtu unaweza kumdhuru. Haya. Wa min al-ajami annahu dhahaba Shafi'i rahimahullah ila jawaziqati shawki min furu' shajari wa baina juzu katabiba kana na matawi ya mti. Kama nakalo anhu Abu Thawri kama alipokea kutoka kwa Imam Shafi rahimahullah Imam Abu Thawri huyu wajaza jamaatu ghairihi jamaatu ghairi na wengine jamaa sio kwa Imam Shafi au sio kwa nani Abu Thawri wa minhum al-Hadawiyya na hao dhehebu la Imam al-Hadi wa allalu dhalika katulia sababu ile kwamba yudhi inaudhi fa ashbaha al-fasiq ikawa kama fa ashbaha al-fasiq mfanana na kama kwa wale wadudu tunaambiwa nyuma kule kina inge kina nyoka sawa panya kwa huo basi na hapo na mdudu kama imetoa kiasi kile wali shay ala shay maqaisu wa ashbahu sawa Imamu Ali karama Allah jao wa hadha min taqdim al qiyas ala an nasi anasema huyo sanani alimam sanani rahimahullah anasema hivi katika kutanguliza qiyas juu ya nasi wa huwa batil anasema batil ni mambo ya usuli haya eh ala annaka arafta kwamba hakika wewe umejua annahu lam yakum dalil haikusimama dalili ala anna illa taqatil fawasiki huwa aladhiya kwamba sababu ya kuwa vile fawasiki vile vidudu vibaya tunasoma hadithi nyuma bwana kwamba sababu yake kwamba wanaudhi haikuja kwa maana kwa sababu wanaudhi lakini wale wanajulikana wadudu wanaudhi unajua tena wanazuri kila mmoja na maneno yake ina mradi sisi tunasoma lakini kauli ya kwetu ya Imam Shafi anaweza mtu kumkata mwiba uliokuwa unamwiba wala hana jambo lolote fidia tayeb watafaka ulama ala tahrimi qati ashjariha anasema sana anaendelea kusema kwamba fikiana maulama kukata miti ya ndani ya haram alati lam yumbit yambituha au yumbitu aladamiyun ambao hawakuipanda miti ile binadamu eh imejotea nje ile miti fil ada kidesturi wala tahrimi qati khilali khalaha na kwamba haramu kukata nini khalaha na mimea ile huwa ratbu ile kwa miji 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 minal kalai katika nyasi zile malisho wale baida yabisa ikomikavu
Fawa al-hashish, imekuwa ni hashish inaitwa. Kwa mbichi inaitwa nini? Khala. Wakhtalafu fima yumbituhu al-adamiyun. Wamekhtalifiana ulama, rahimahumullah, katika kila ile mimea ambayo wanaipanda wanadamu. Faqala kutubi al-imam kutubi rahimahumullah, kasema al-jumhur, jumhur al-jawazi. Inajuzu kukata mimea wanaipanda binadamu. Kwa kuna michicha, mifigili, mabamia, sunani, mabilingani, ayo, tungule, nini. Ndio kata. Takuwaje tena tungule, siangaliwe tu vivi na nyanya na makeroti hayo. Wafana anna la tahilla liqatati fi hadithi mafidisha anna la tahillu katika makka la tahillu liqatatuha ile kiokotwa kile kinachokotwa si halali illa liman yu'arif biha abadan ile kwamba atakiokotwa akawa anatangaza na kitambulisho kumtafuta mwenyewe abadan tena hii itakuwa milele inaendelea mkono kwa mkono akifanya kabidhi kwa kabidhi kwa kadhi kazi ndio mwingine kutangaza kiokota kile kilokotwa eh haya wala yatamalluka wala hatumiliki mtu huwa khasu biluktati makkah hii khasa sheria hii kwa lukta hii ya makkah katika mji wa makkah eh mji wa makkah ikitokea hivi mtakokota hivi hatumiliki kwa masharti yale yuko katika mlango wa kiokotwa kile cha kokotwa mtu akiwa anakokota kitu anamiliki baada ya kukitangazia kwa muda maalum na kitu kia mwenyewe atampa asawapa maka hakuna mpango akiokota shoteke ni atangaze tu moja kwa moja mpaka patikane mwenyewe hata miliki sawa wa amma ghayru amad ilikuwa sio katika mjama ka fayajuzu inajuzu ayatakata kokota biniyati tamaluki kwa nia kumiliki baada taarifi biha sana baada kukitambulisha kitu kile kwa muda wa mwaka mzima unajua kuna tambulisho na taratibu zake za mpango na vitu vya fiqh ويأتي ذكر الخلاف في المسألة تقول أتاج وخلاف في المسألة في باب النقطة كتنا منانغو وحكم كل شيء كوكوتو إن شاء الله تعالى كيفين من الكفر وفي قوله ومن قتل له قتيل ولا ما مواقوا كقتيل فهو بخير النظرين يقول خيار دليل لدليل على أن الخيار للولي خيار أنا ولي ولم تواك أنبا مواقوا ولي ولم تواك Kuyati khilafu inakuja khilafu idhalika kwa hilo fi babil jinayat katika mlango wa jinaya wa qulu naj'aluhu fi quburina hi idhkhira manake sana labasi yonono tunajalia tunaweka katika makaburi yetu ai nasuddu bihi khilal al-hijara kaburi akishapuzikwa maiti pale napangwa pangwa mawe mnakokuna moja moja unabakia bakia asa inapenyezwa hizo idhkhira meo majani ai nasibwe kama sisi tunafanya ushagoka maiti ndani na ndani na funiko bao pengine kuna mwanya jamaa jua uchini tunazibia nyasi majani yale yata majani pengine tunaweza madomo madomo wanakaandia kuweka madomo kufunika zile kule mwanya unapatikana basi wao wakifanya hizi hii idhkhira mmeo na harufu nzuri sawa nasudu khilal al-hijara allati najalu ala al-lahdi ambayo mawe tunaweka kwenye lahdi mwana ndani wa filbuyuti na ndana majumba kadhalika vile vile yajalu bijali fima baina alkhashabi ala sukufi kama nyumba za hadhara moto tumeona anajenga kwenye sakafu juu kule anaeka mjiti mjiti na madongodongo kuna mwanya sasa unabaki anapenyeza nyasi nyumba za hadhara moto za mtihani kwa kweli sakafu ina dongo amna mawe na majitu tutena majitu yenyewe hata hana mpango sasa amborita manyoka ya manyoka imekuwa na sehemu mbingu matawi tu anapangwa pangwa na madongo dongo. Sasa kuna sehemu napo kuna mwanyo inachanganywa na nyasi. Bani ule udongo sasa naona ukanda na nyasi kabisa. Kuna nyasi maalum zile na kanduo na ule udongo. Ndio kama udongo hapo mchango mchanganywa na chokaa au na saruji wao changanya na nyasi. Kisha haya wanakaandia kwenye sakafu kwa juu. Sasa hii mmea huu wanatumia wao. Nasema sana labasi eh. Allahu وكلام العباس لما ننس العباس انه يحتمل يمكن انه شفاعه اليه صلى الله عليه وسلم كما نمهم بكوا كي قام تومه صلى الله عليه وسلم ويحتمل ان يكون احتمال انه اجتهاد منه قام باجتهاد yake تومه صلى الله عليه وسلم لما علم alipojua من ان العموم غالبه التخصيص كانه يقول كما قام نسمع هذا ما تدعو اليه الحاجه وقد عهد من الشرعيه عدم الحرج
Fakarara sallallahu alayhi wa sallam kalamahu. Makama kwamba maneno yake sina la basi. Kisha mtume akathibitisha kwamba haa sawa. Wastithnau imma biwahin au itihadi minhu sallam. Na kule kuvua aliposema illa al-idhkhira. Imma biwahi kapelekwa mtume sallam au itihadi minhu sallam. Au itihadi yake mtume sallam. Hapo ndo mwisho hadithi ilikuwa ni ndefu hii. Lakini tukukwenda nayo alhamdulillah mpaka mwisho. Tumebakisha fikul hadithi na kitabu hichi. Tutakuja kuelezana wiki ijayo inshallah taala. والله ورسوله أعلم وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضاه